mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama. Ewura, usimamizi wa utendaji na viwango kutazama. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ewura na uchumi, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu, ambapo leo sisi kama mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji Ewura tumetembelea Kigoma tukiwa na bodi ya wakurugenzi ya Ewura ambao wanataka kujiridhisha na kuangalia mfumo wa umeme na upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Kigoma. Nyuma yangu kama unavyoona na unavyotazama ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi na management ya Ewura. Tupo katika kituo cha uzalishaji wa umeme cha TANESCO, na hapa nyuma yangu ni eneo ambapo umeme unaotengenezwa na mfanyabiashara, kampuni ya binafsi ambayo inazalisha megawati 5 kwa kupitia sola, ndipo unaingilia kwenye nyaya kama hizi unafika hapa. Tujiunge wote, tutizame na tuangalie nini bodi ya wakurugenzi imekisema. Kuna wajumbe hapa, mkurugenzi mkuu atasema nini, wafanyakazi wa TANESCO kwa maana ya meneja wa mkoa atasema nini, na tutajifunza mengi kujua hali halisi ya upatikanaji wa umeme Kigoma. Kwanza nitumie pia fursa hii kuwashukuru wageni wetu, mkurugenzi mkuu wa Ewura pamoja na bodi ya Ewura kwa ujumla wake kutumia fursa ya kuweza kututembelea. Tunashukuru. Kimsingi hali yetu ya umeme ya Kigoma kwa sasa hivi imeendelea kuimarika kwa kiwango kikubwa sana kadiri ya siku zinavyokwenda. Kwa kipindi kilichopita hali haikuwa nzuri, lakini tuna muda mrefu sasa hivi matatizo ya umeme ni kama yameondoka, hayapo kwa wateja wetu. Kwa mfano, tulikuwa na tatizo la kukatika umeme kila wakati. Sasa hivi tuna muda mrefu tatizo hilo halipo sasa hivi, na kama ambavyo tumejionea kuna mashine mbili zinaongezwa tena. Zile mashine kwanza zimekwa faida ya mtazamaji, zimetoka wapi na kwa nini mnaziongeza? Zile mashine mbili, mashine moja imetoka Ngara, lakini mashine nyingine imetoka Biharamulo. Mashine zile zimeongezwa ili kuweza kukava spidi ya matumizi ya wateja ambayo yanaongezeka kadiri ya muda unavyokwenda. Kwa sababu sasa hivi hasa baada ya gharama kushuka, wateja tunawapokea wengi kwa kiasi cha kutosha. Kwa sasa hivi bado tuna uwezo wa kuwahudumia. Hatujapata ile changamoto ya mapungufu, lakini tunategemea kwa sababu mwisho wa mwezi huu mpaka tarehe 30 mashine moja kati ya zile mbili itakuwa imeshawashwa, itaweza kupunguza hata ile dalili ya upungufu ambayo ipo mbele yetu. Mashine moja inaweza kuzalisha megawati 1.25, kwa hivyo zote mbili zitakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2.5. Ambaye una ukiongeza na megawati zilizokuwepo kutakuwa na megawati ngapi? Ukiongeza na megawati zilizokuwepo ambazo ni 6.25 utapata megawati 8.75. Hiyo ina maana unaondoa ule umeme unaozalishwa na sola wazi ambao unakuwa unaingizwa hapa tulipo, ule wa megawati 5. Ile sola wazi itakuwa iko nje ya hicho ninachokizungumza. Hiyo itakuwa ni ule uwezo wa kitanesco pekee, kwamba itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 8.75. Kwa hiyo kimsingi, mtazamaji, tunaanza kumwambia Kigoma zikikamilika hizi mashine, tunaanza kuwa na takriban megawati 12 hivi kwa ujumla. Tutafikisha huko. Tutafika huko. Je, Watanzania watarajie nini, wakazi wa Kigoma? Wakazi wa Kigoma kwa kweli watarajie kwa muda mfupi ujao, swala la matatizo ya umeme Kigoma yatakuwa ni historia. Tutaendelea tu na zoezi la uboreshaji wa miundombinu, lakini swala la upungufu wa umeme muda si mrefu litakuwa ni historia kwa mkoa wa Kigoma. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ewura na uchumi, ninaye meneja wa kanda ya Ziwa, ndugu yangu George Hina. Hebu waeleze wa Tanzania, kanda yako kwanza inaongoza mikoa mingapi? Nashukuru sana. Kanda ya Ziwa inabeba mikoa saba ambayo ni Mwanza, Mara, Kagera, Kigoma, Shinyanga, Geita na Simiyu. Na ofisi za kanda
ziko jijini Mwanza, barabara ya Kenyatta, tuko jengo la PSSF, ghorofa ya 4. Je, kwenye shughuli ambazo leo tumetembelea mambo ya umeme, ni kitu gani unaweza kuzungumzia kama wewe ndio unayeongoza kanda hii? Kwanza mimi ni shukuru sana bodi ya kurugenzi wa Ewura pamoja na uongozi wa Ewura kwa maana management kwa kufanya safari hii muhimu ya kikazi ya siku mbili katika kujionea shughuli za udhibiti katika sekta ya umeme pamoja na maji kwa kuja mkoani Kigoma. Mkoa wa Kigoma tunafahamu ni moja ya mikoa ambayo iko pembezoni na kwa kweli tuseme na changamoto nyingi hasa katika masuala ya umeme. Lakini pia tuna changamoto katika upande wa masuala ya maji na ni mkoa ambao kwa kweli niseme sisi kama ofisi ya kanda ya ziwa tumekuwa tukipokea malalamiko mengi kutoka kwenye mkoa huu wa Kigoma. Kwa hiyo kwa kuja kwao bodi ya kurugenzi pamoja na uongozi wa Ewura kwa maana ya timu ya management nimefarijika sana kwa sababu wamekuja kujionea hali halisi ya masuala yetu ya udhibiti katika hizi sekta kuu mbili kwa maana ya umeme na maji. Na najua kutokana na ziara yao hii wamejifunza mengi. Lakini nashukuru pia wametoa mapendekezo mengi ambayo pengine yatasaidia sana katika kuboresha utendaji katika upande wa kampuni ya TANESCO lakini pia kwa mamlaka ya maji Kigoma UWASA. Kwa hiyo mimi nimefurahika sana kwa maana kwamba baada ya kutoka bodi hapa katika ziara yao naamini utendaji utaimarika kwa upande huo mkoa wa Kigoma na pengine hata yale malalamiko ambayo tulikuwa tunayasikia au tunayapokea basi atakwenda kupungua na hivyo tutakuwa sasa ni mwendo wa kuchapa kazi na kuhudumia wananchi wa mkoa wa Kigoma ili nao wafurahie uwepo wetu sisi Ewura katika masuala haya ya nishati pamoja na maji. Ya tunaambiwa katika kanda hii kuna wazalishaji wa umeme mdogo mdogo. Je, umejipangaje kuwatambua na hata kuwasimamia? Nashukuru wazalishaji wadogo wadogo tunao wengi, tunao kampuni ya Jiumeme, tunao kampuni ya Powergen, tunao kampuni ya Powercona. Lakini pia tumesikia kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya taasisi kama za mission, tunaomba kuna Heri Mission, kuna sehemu inaitwa Kamanga na kwa pia tumeambiwa wapo wazalishaji wadogo. Kwa hiyo kwanza niseme tumeshasajili makampuni mengi maeneo mbalimbali, kifano Uvinza ukienda Herembe na maeneo mengine. Kwa hiyo hata wale wengine ambao sasa hivi pengine tumekuwa hatujafahamu vizuri au hatujatembelea, tukitoka hapa tumeshapewa maelekezo mahususi, tutaenda Heri Mission, tutaenda Kamanga, tutaenda na sehemu nyingine Itengule kule ambako hawajafanya usajili. Kwa sababu hawa wazalishaji wadogo wanaitwa VSPP wanatakiwa hatuwapi leseni kimsingi kile tunatakiwa tuwatambue, tuwasajili ili waweze kufanya kazi zao katika mazingira ambayo ni ya kiusalama lakini pia wanazingatia masuala yale ya kiufundi ili kuepusha, tunajua umeme ni nishati nzuri lakini pia isipodhibitiwa vizuri inaweza kuleta maafa mbalimbali ikiwemo ni majanga ya moto ambayo yanaweza kuathiri aidha maisha ya watu au mali za watu. Asante sana bwana George Muhina. Huyu kiutaalamu ni mwanasheria lakini ameshabobea, amegeuka kuwa mhandisi kutokana na kufanya kazi Ewura kwa muda mrefu. Ewura na uchumi kwa maisha yako, bado tunaendelea. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ewura na uchumi, katika ziara yetu ya bodi ya wakurugenzi tumeambatana na mwenyekiti ya wa kamati ya nishati ya Ewura Madam Viki. Hebu atuambie kidogo yeye kama mwenyekiti wa kamati hii ni maneno gani anaweza kuambia Watanzania katika ziara ya masuala ya umeme. Karibu sana. Katika ziara hii tumeona vitu vingi, tumejifunza aina mbalimbali za umeme unaozalishwa kwa hapa mkoa wa Kigoma. Kwa hapa Kigoma haupo kwenye haujaungwa bado kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo wanatumia mafuta mazito yani diesel na vile vile hapa tulipo hapa niliposimama ni sehemu ambayo wanazalisha umeme jua yani solar. Na huu umeme jua ni umeme ambao ni salama ambao hauharibu mazingira na unaingia moja kwa moja kwenye kituo cha TANESCO kwa ajili ya kuongeza nguvu na kusambaza umeme katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo tumefurahi sana kuona kwamba kuna umeme mwingine ambao unazalishwa lakini vile vile serikali kama serikali yenyewe inaongeza pia uzalishaji kwa zile planti za mafuta mazito lakini vile vile kufanya zile jitihada za kuunganisha Kigoma kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo kwa mwaka ujao nafikiri tutakapotembea tena hapa Mungu akitupa uzima tutakuta mkoa wa Kigoma wote umeunganishwa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo
hizi uzalishaji ule wa mafuta mazito ambao kimsingi ni kidogo ni ghali utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ewura na Uchumi, tunamkaribisha kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji Ewura, mhandisi Kigoma, ili angalau awaambie Watanzania kwa nini yeye kama kiongozi wa Ewura amepanga kufanya safari kuja Kigoma. Karibu sana mkurugenzi. Asante sana bwana Kaguo. Kweli tunafuraha sana siku ya leo kwamba tumetembelea Kigoma. Dhumuni hasa la ziara yetu hapa, tumekuja na bodi ya wakurugenzi ya Ewura pamoja na management ya Ewura kuja kujionea shughuli za udhibiti ambazo tunazifanya. Kwa maana hiyo tumekuja kutembelea shughuli za umeme lakini pia na shughuli za maji. Kwa siku ya leo tumetembelea sehemu mbili, TANESCO wenyewe kama utoa huduma ya umeme katika mkoa wa Kigoma, lakini pia tutatembelea mtambo wa uzalishaji umeme wa binafsi wa SolarWars Next Gen wanazalisha megawati 5 hapa Kigoma. Ndio dhumuni la kuleta hapa. Wewe ni mhandisi wa umeme, bahati nzuri. Hivi mtu anavyozungumzia megawati 5 kwenye solar, unaliweza kuelezeje? Maana tumezoea kwamba solar inaweza silete umeme wa aina hiyo. Megawati 5 naona ni kubwa sana. Megawati 5 kama megawati 5 ni kubwa, lakini sasa changamoto inakuja kwamba mtambo umewekwa kwa uwezo kuzalisha megawati 5. Lakini changamoto zinakuja kwamba ni ile source yake ya energy kuweza kuzalisha umeme. Kwa mfano kama ukisema una mtambo hapo, sasa tunajua TANESCO anazalisha kutumia mafuta. Yeye akisema anazalisha megawati 2, akiweka mafuta anajua anapata megawati zake 2 hizo hizo. Lakini sasa kwenye solar unakuta inategemea na hali ya hewa. Jua likiwaka ndio unapata megawati zinazotaki nyingi, lakini jua likiwa limepungua pia unapata kiasi kidogo cha umeme. Kwa tulichokisikia hapa ni kwamba pamoja kwamba mtambo umejengwa una uwezo kuzalisha megawati 5, lakini ni kiasi kikubwa ambacho walishawahi kukifikia na ni mara moja tu, ilikuwa ni megawati 4. Mwanzo wakati wanaanza kwenda kwenye megawati 1 na kitu, walikwenda mpaka sasa wameimprove, wamekwenda kufika mpaka kwenye wastani wa megawati kama 3 hivi. Pamoja kwa mtambo una uwezo kuzalisha megawati zile 5. Kwa hiyo kuna changamoto ndogo ndogo za kiufundi wao wenyewe wazalishaji, lakini pia na masuala ya hali ya hewa. Kwa sasa tunajua tunaweza kupata kama megawati 3 hivi. Yeah, katika ziara zako ambazo umekuwa ukifanya za kiudhibiti kwenye masuala ya umeme, umekuwa mara nyingi unasisitiza sana masuala ya uwekaji, utandazaji wa nyaya kwenye majumba maarufu tunaita wakandarasi na wafundi umeme, kwamba TANESCO katika maeneo mbalimbali inakuwa na list maalum ya kusema hawa ndio watafanya kazi hapa, tuseme Kigoma. Je, nini kauli wako na wito wako ili kuhakikisha kila Mtanzania anafaidika na ujuzi wako? Asante sana. Kwanza napenda niwakumbushe TANESCO tena kwa mara nyingine. Tumeshasema sana na tumeshaandikiana sana kuwaelekeza kwamba lengo la nchi ni kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inapatikana mahali pote nchi nzima kwa haraka iwezekanavyo. Kama unavyoona serikali inafanya juhudi kubwa kuweka umeme, hata warea wanakwenda katika vijiji mbalimbali nchi nzima. Lakini bado kuna changamoto kidogo na zetu za TANESCO. Wanakwenda kusema kwamba watakanazi hao ndio watakao kufanya katika mkoa huu. Lakini sheria haisemi hivyo. Sheria ya umeme ukiisoma inasema yule mtu yeyote anataka kufanya shughuli za kuweka umeme anatakiwa awe na leseni inayomruhusu kufanya shughuli hiyo kwenye daraja maalum. Kwa mfano kuna viwango na voltage level tofauti au msongo tofauti wa kuunganisha umeme. Wanakwenda kwa viwango mbalimbali. Na wakandarasi wote, sheria inasema kwamba bodi ya Ewura ndio inatoa leseni na vigezo vyote vinaangaliwa na bodi ya Ewura. Inasema kwamba mkandarasi huyu amepewa leseni ya daraja fulani. Sasa ni jukumu la TANESCO sasa kujihakikishia kwamba wale wote wanaofanya kazi katika mikoa yao wana leseni za Ewura. Na wanajuaje hilo? Kuna database ya Ewura ambayo ipo, wanaingia online wanajihakikishia kwamba mkandarasi yule yupo, ana leseni yake iko, amelipia leseni yake, ana leseni halali, anatoka kufanya kazi. Sasa kumekuwa na tabia ya kwamba kila mkoa inajitengenezea kama himaya yake fulani. Sema hawa ni tunawaruhusu kufanya katika mkoa huu. Na hii tunaona ni changamoto kubwa kwa sababu ndio swala ambalo linaleta vishoka katika maeneo mengi. Sasa kuna baadhi ya wafanyakazi TANESCO ambao sio waaminifu, wanajitumia mwanya huyo kusema kwamba hawa ni wakandarasi wale usajiliwa katika mkoa fulani, lakini ndio hao wanakuwa wanaendeleza mambo ya vishoka. Kwa hiyo tunalisimamia kwa hali ya juu kuhakikisha kwamba mtu yote mwenye leseni halali ya Ewura ndio anatakiwa kufanya kazi mahali popote Tanzania bila kuangalia kwamba mkoa fulani ndio unamtambua. Anayetakiwa kujua kama vigezo ni vipi,
vimempa ile leseni ni Ewura na bodi yake ndio inayotoa ile leseni. Lakini TANESCO anatakiwa amruhusu yule mtu kufanya kazi kwa kuwa na leseni halali. Kwa kufanya verification kwamba leseni iko halali ni Ewura ndio anaweza kufanya verification. Kwa hiyo tunaomba tuagize tena TANESCO itabia kuanza kuweka himaya kwamba watu fulani tunaweza kufanya kazi katika maeneo fulani. Hiyo naomba turudie tena kwamba isiwepo na wakandarasi wako huru kufanya kazi mahali popote pale. Ni kwamba tu cha msingi awe na leseni halali ambayo imeidhinishwa na kupewa na bodi ya Ewura ambayo ndo mamlaka iliyopewa sheria ya kufanya jambo hilo. Yes. Labda kwa kumalizia, kuna jambo lolote ambalo unaweza kuwakumbusha Watanzania? Watanzania tu wawe wavumilivu, changamoto zipo. Kama tunakuja kwa Kigoma, matatizo ya umeme bado yapo, kuna mgao wa umeme. Umeme huu unatumika pia kupump maji kwenye mamlaka ya maji. Unajua kuna changamoto kati ya umeme unaopatikana hapa na kuweza kuhudumia mamlaka za maji. Kwa hiyo mipango ipo. Mkoa wa Kigoma utaungwa na gridi ya taifa muda si mrefu sana. Kwa hiyo juhudi zinafanywa kuleta msongo wa kilovolt 132 utaunganisha kuja Kigoma, lakini mipango ya baadaye tena kilovolt mpaka 400 zitaweza kuunganisha mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo wananchi wao na subira kwamba serikali inafanya kazi kuhakikisha kwamba Kigoma pia itaunganishwa na gridi ya taifa. Kwa hiyo matatizo ya umeme yatakwisha, matatizo ya maji Kigoma pia yatakwisha. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ewura na Uchumi, kama tulivyokuwa tumezungumza awali kwamba tulikuwa mkoani Kigoma tukiwa tunatembelea miundombinu ya umeme na miundombinu ya maji. Sasa kwa muda huu tupo na mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ya Kigoma, na atajitambulisha lakini pia atatuambia ni nini amejifunza kutoka kwenye safari hii ya bodi ya wakurugenzi wa Ewura na management. Karibu sana, ujitambulishe jina lako na pengine ni nini ambacho unaweza kumefaidika kwa safari hii. Kweli tumepokea ugeni huu kutoka Ewura, bodi ya Ewura na management, kwa furaha kwa sababu mengi sana ambayo wameeleza katika vikao vyetu ni katika kuboresha. Tumepita katika vyanzo vya maji, tumepita kwenye miundombinu mbalimbali. Kuna maeneo wametuelekeza ya kufanya ambayo tutakuja kufanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambayo ni bora na endelevu. Ya labda kimsingi Kigoma ilikuwa na matatizo ya upatikanaji wa maji, lakini kwa sasa jinsi nilipojionea ni kama hali inakuwa njema. Kwa sasa hivi unatoa huduma ya maji kwa masaa mangapi? Ni kweli kabisa ni kwamba serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya maji, hali ambayo imeleta tofauti kubwa kuliko awali. Mwanzoni wananchi walikuwa wanapata maji kwa masaa wastani wa masaa 7 kwa siku, lakini sasa hivi watu wanapata maji kwa wastani wa masaa 18 kwa siku. Kwa hiyo ni hali ambayo inaonekana kwamba imeboreka, na hii ni baada ya kufanya uwekezaji mkubwa kwenye maeneo yote ya vyanzo vya maji, kwenye matenki na mtandao wa bomba, na pia na kwenye vituo vya maji. Ni nini unaweza kuambia Watanzania wanaokusikiliza, wanaokutazama katika kipindi hiki cha Ewura na Uchumi? Ni kwamba mtazamo uliopo sasa ni kwamba huduma ya maji inaenda kuboreka. Kwa maana ya kwamba itakuwa ya uhakika zaidi na ambayo italeta tija kwa afya ya wananchi wa manispaa Kigoma Ujiji. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ewura na Uchumi, bado tuko kwenye mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA. Tunakutana na meneja ufundi wa KUWASA ambaye ni dada. Kitengo chetu cha ufundi kina vitengo vinne. Kipo kitengo cha usimamizi wa mazingira, mambo ya sanitation. Kipo pia kitengo cha maunganisho mapya ambao ni ujenzi na mipango. Kipo pia kitengo cha uhandisi wa maji. Kwa wapo pale uhandisi wa maji, tuna operation maintenance engineers pale wapo. Kwa vitengo vyetu viko namna hiyo. Kuna wapo ambao wanashughulika na mitambo, maji taka, ubora wa maji, usanifu na ujenzi wa miundombinu ya maji, maunganisho mapya. Kazi zetu kwa ujumla ndo ziko hivyo. Labda kwenye maunganisho mapya, ni kwa kiasi gani KUWASA inaweza kusema imetenda vyema sana kutoka hali iliyokuwa nyuma hadi sasa? Hali iliyokuwa nyuma mwaka 2015 tuweza kupata wastani wa wateja labda kwa siku wawili, watatu, watano,
lakini kwa mwezi. Lakini sasa hivi mpaka tunafikia wateja 200 kwa mwezi. Kwa hiyo ukiangalia ni maendeleo makubwa ambayo tumeyaachieve. Swali jingine ambalo limekuwa likiinuka sana kwenye masuala ya maji ni ankara. Na mheshimiwa waziri wa maji, mheshimiwa Uwesu anasema bili bambikizi. Ni kwa kiasi gani mnahakikisha hakuna bili bambikizi kwa sasa? Okay, sasa hivi tunahakikisha hakuna bili bambikizi, tunahakikisha wateja wetu yani wanasomewa ankara zao za maji kwa usahihi kabisa. Na tunahakikisha kwamba wale CAs, customer service, wanaenda site na tunakagua zile reading zao kwa wanapoleta kila mwezi. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ewura na Uchumi, tunaendelea na ziara yetu ya kukagua mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Kigoma. Hapa tulipo ni eneo la kuhifadhi maji taka, huduma inayotolewa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Kigoma. Pia tunaye mwenyekiti wa bodi wa mamlaka hii ambaye tunataka tuzungumze naye machache kwamba pengine umeupokeje huu ugeni wa bodi ya Ewura na management yake. Na mimi nipende kushukuru kwa ajili ya ugeni ambao umetufikia leo. Kwa kweli kwa mara ya kwanza tumeweza kupata ugeni mkubwa kiasi hiki. Tumezoea kupata watu wawili, watatu, lakini leo ni ugeni mzito kwa kweli. Kwa hivyo tunashukuru na tumepata mengi kutoka kwao kwa kutuelimisha. Na kwa hakika tumeshukuru sana. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ewura na Uchumi, aliyozungumza makamu mwenyekiti wa bodi ni machache tu kati ya mengi ambayo umekuwa mkiyasikiliza na utayaona yaliyofanyika katika ziara hii. Tutaendelea na mkurugenzi wa maji wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji Ewura, mhandisi Fataeli Exaudi Maro, ili atupe yeye kama ndo msimamizi wa sekta hii mambo yanakwendeje. Asante sana. Ziara hii ya ukaguzi wa kazi zinazoendeshwa na mamlaka ya maji na usafi wa mazingira hapa katika mji wa Kigoma imefanyika katika maeneo makuu mawili. Kwanza ni sehemu ya usambazaji wa maji ambapo mradi huu unakwenda kumalizika ifikapo Julai mwaka 2022, ambapo wakati huo kila mtu ambaye anahitaji maji katika mji wa Kigoma na vitongoji vyake ataweza kupata maji, kwa sababu ni mradi mkubwa ambao utazidi kwa 100% ya kiwango kile ambacho cha mahitaji ya sasa. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo ni zuri sana, lilianza awamu ya 5 ya serikali na sasa awamu ya 6 wameendeleza na ile kazi na wanakwenda kukamilisha kwa wakati kama ambavyo nimetangulia kusema ifikapo Julai 2022. Labda mkurugenzi, ni kukatishe na nikuulize swali moja. Mamlaka ya maji Kigoma kuna wakati ilifanyiwa ukaguzi, na ule ukaguzi ulivyofanywa ulionekana haifanyi vizuri. Je, leo ulivyotembelea, yale matokeo yalitoka nadhani yalikuwa mwezi wa 5 uliopita, ulivyotembelea huu tuko mwezi wa 11, hali iko je, umejionea wewe? Kwa kweli hali ilivyo sasa hivi ni nzuri sana, kwa maana ya moja, malalamiko yalionekana kuwa mengi kipindi kile cha mwezi wa 5 na yalikuwa yanachelewa sana kutolewa ufumbuzi wake. Lakini sasa tunapopitia lile daftari linaloonyesha malalamiko na utatuzi wake, mamlaka imejitahidi sana. Manake tuliwafanyia semina ya siku moja pale mwezi wa 5, na kwa hiyo sasa hivi kuna maendeleo mazuri sana katika kushughulikia malalamiko yanayoletwa na wananchi katika maeneo mbalimbali ya huduma zinazotolewa na mamlaka hii ya maji na usafi wa mazingira. Ya, labda mengine ambayo unaweza kuzungumzia kwenye idara yako na Kigoma kwa kama ni mfano tu, ni mambo gani ambayo pengine unaweza kuzungumzia, maana kumekuwa na malalamiko mengi kubambikizwa bili kwenye mamlaka za maji, sijui uunganishaji wa huduma za maji. Ni mambo gani unaweza at least kuwaonesha Watanzania kwamba pengine wewe mdhibiti upo
na wasiendelee kulalamika sana. Huko nyuma kulikuwa kuna malalamiko mengi sana, hasa ya kubebukiwa bili. Lakini kwa sasa matatizo hayo kwa kweli yanaendelea kuisha. Moja ni kwa sababu ya zile mita ambazo zinatoa ujazo wa maji ambayo mtu ametumia kwa kila mwezi zimekuwa zikibadilishwa, na kiwango cha sasa cha mita kwa wateja tuseme ni 99%. Ni pale tu ambapo unakuwa kwamba mteja mita yake imekuwa na matatizo ikaondolewa, ndio tunaiacha hiyo 100%. Lakini kila mteja mpya na kila mteja kwa kila wakati anakuwa na mita ya maji ambayo inamsaidia yeye kujua kiwango sahihi cha maji ambayo ametumia, na hivyo kuepukana na ile tatizo la kubambikiwa bili. Sisi kama wadhibiti tumetoa maelekezo ambapo kila mamlaka ya maji kabla haijatoa bili kwa mteja ni lazima itoe taarifa kwa yule mteja kwamba leo katika nyumba ya Bwana Juma amefika msoma mita, na amesoma mita na usomaji wake wa mita unaonekana ni hii ni huu. Kwa hiyo huyo Bwana Juma hata kama amesafiri yuko nje ya Kigoma, ile message inamfikia, na yeye atawaambia watu wa nyumbani kwake waende kujihakikishia hicho alicholetewa kwenye message. Je, ni sahihi kama mita yake inavyosoma pale? Na halafu baada ya siku kama tatu akishajikua amejiridhisha, ndio hapo bili sasa inakuja rasmi kwa mteja. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mamlaka ya maji hapa katika mji wa Kigoma nao wanalitekeleza. Lakini jambo jingine zuri sana ni kwamba kwa mara ya kwanza sasa kumekuwa na utaratibu wa uondoaji wa maji taka kwenye mji wetu wa Kigoma. Hapo nyuma kulikuwa kuna watu binafsi wakiondoa maji taka kwa gharama ya shilingi 200,000. Lakini sasa kupitia taasisi hii ya serikali, mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ya mjini Kigoma, bei iliyoidhinishwa na Ewura ni 100,000. Kwa hiyo ambaye anaweza kutoa huduma hiyo kwa kutoa maji taka kutoka katika nyumba za watu na kuleta kwenye mabwawa ya maji taka anaruhusiwa kufanya hivyo, lakini malipo yake ni shilingi 100,000 tu. Kwa bahati nzuri mamlaka ya maji wameshaanza, wana gari lao moja na wanawapata wateja na wanawapa hiyo huduma kila siku ambao wanahitajiwa kunyonywa maji taka, tope taka kutoka katika vyoo vyao, basi wanapata hiyo huduma bila shaka. Kwa kifupi tu, haya ndio yaleo kwa maelezo mazuri ya mkurugenzi wa maji katika mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji Ewura, mhandisi Fataele Kizaudi Maro. Nadhani tumeona ametoa ufafanuzi ambao ni mzuri, ambao Kigoma inawasilisha tu mamlaka mbalimbali ambazo usimamizi wa Ewura umezifanya zikawa bora. Kama unavyoona hapa, si kwamba tu Kigoma amefanya haya yanatokana na usimamizi wa Ewura ambao unaelekeza afanye nini ili kuwe na huduma bora za maji safi na maji taka. Baada ya hapo tutamalizia na mwenyekiti wa kamati ya huduma za maji Bwana Fadhili Manongi, ambaye yeye atakuja kutumalizia kabisa na anazungumzia jinsi hii ziara ilivyokuwa, na hapa ndio panawezekana pakawa ni mwisho wa kipindi chetu cha Ewura na uchumi. Kwa ziara hii tumegundua kwamba bado kuna hitaji kubwa la umeme. Miundombinu ya umeme bado haijatosha, na miundombinu ya maji safi na maji taka bado inahitajika ili kupafanya mahali ambapo panaweza kuwavutia wawekezaji. Tukiongea kwenye mambo ya umeme napo tunaona wanataka kuunganisha na Nyakanazi huko. Kwa hiyo basi muda si mrefu, na pia kuna Tabora na pia unaweza kuunganisha na kusini. Kwa hiyo uchumi wa Kigoma utasukumwa sana na uwezekano wa kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Lakini pia kuna mipango mingine tumeipata kwamba kuna kama megawati nadhani ya 40 au 50 ambazo za malagarasi. Kwa hiyo hapo tutakaa vizuri. Tukishakaa vizuri hapo, hakuna mtu ambaye atakuwa na uvivu wowote wa kuja hapa. Vingine ambayo tumeliona la maji bado hayajakaa vizuri nayo. Bado kuna vipindi vya maji kukatika, na sisi wenyewe imetupata hapa, na tumepata maelezo mazuri tu kwamba shida ni mambo ya umeme, kwa sababu pampu zinatakiwa hazifanyi kazi muda wote, labda zinafanya kipindi fulani cha
cha siku. Saa moja mpaka saa nne usiku hazifanyi kazi. Saa moja mpaka saa nne usiku hazifanyi kazi. Kwa hiyo hapo nabo bado kuna tatizo. Lakini pia tumeona miundombinu ambayo inatengeneza kule ya kupata maji mengine, capacity nyingine. Kwa hiyo hatu na shaka juu ya mipango tuliyoiona itachochea uchumi wa eneo hili. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji.